Ili uwe wa kwanza kupata video katika channel yetu, tafadhali bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. MC akarudi akasema tuendelee kusherehekea jamani, wale ambao wanaendelea kupata supu, waendelee kupata supu, wanaenda kupata vitu vidogo vidogo vya kutafuna, basi waendelee, DJ ukiwa unawasindikiza na muziki. Nikasema, nikawa najiuliza kuna usalama kweli hapa? Basi mara akaja akaitwa mwenyekiti wa kamati ile. Naona watu wanazidi kutoka nje, mwenyekiti wa kamati kaenda. Kila anaenda kule nje akirudi ndani anarudi tofauti. Yaani kana kwamba pale sasa haipo furaha tena yani. Sanga anajiuliza wana nini hawa watu? Basi mwenyekiti naye alipotoka nje kurudi ndani karudi tofauti. Yaani sasa kule ukumbini kukaa kama yaani kama kuna taharuki fulani hivi. Na mimi mwenyewe kanipelekea kuwa na hofu. Sasa kuna nini jamani tena? Mbona ni siku yangu ya furaha alafu naona kama watu furaha imepotea ghafla? Lakini sikumpata mtu akunijibu maswali yangu yale ambayo nilikuwa najiuliza. Mwisho siku naona zile meza kuu zile kumbele na wenyewe upande wa mume wangu nao wametoka nje. Kabidi mwangu akamwita mwenyekiti. Kumwita mwenyekiti amuulize, mwenyekiti naye akawa hampi majibu ya kueleweka. Basi mwenyekiti akawa yani mwangu kila anapomuuliza kwa ishara yani akimaanisha kwamba kuna nini, mwenyekiti akawa tu anabaki anatuangalia mimi na mume wangu hatoi jibu lolote. Kabidi mwangu amuite kwa ishara. Lakini basi mwenyekiti alienda akaja mpaka pale, mume wangu akamuuliza kuna nini kinachoendelea. Akaambia hamna, kuna mambo tu tunayaweka sawa, wala usijali. Wakati huo na upande wa wakwe zangu sasa ndio wanarudi kukaa kwenye meza zao, lakini wakawa kama ni watu ambao bado kuna jambo wanaendelea kulijadili. Walijadiliana kwa muda mrefu sana. Lakini basi kwa sababu mume wangu alikuwa haelewi na hapati majibu ya kueleweka, ilibidi anyanyuke aende pale kwa ndugu zake sasa kutaka kujua kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mwisho wa siku sasa naye tena nikaona hakurudi tena pale tulipokuwa tumekaa. Mwisho wake best man naye akanyanyuka, tukaona wametoka nje. Yaani mume wangu akawa naye sasa kama ameishiwa nguvu fulani hivi akatoka nje. Sasa nikaanza kujiuliza jamani, mimi mbona sielewi ile fumbo? Nani akonifumbulia ile fumbo? Nikaona kanibidi na mimi sasa nimombe matron niwaambie, mnaomba nitoe nje niende kule kwa mama, sijui mama wangu amepatwa na nini. Ikabidi matroni naye akanitoa nje, nikaenda kule aliko mama. Nikakuta sasa ndugu zangu nao ndo wanazungumza. Lakini kuniweka wazi kwamba kuna nini kinachoendelea, hawakutaka kuniweka wazi kabisa. Nilikaa pale nikawa nashangaa tu, mamangu analia tena analia ni kwa uchungu. Nikawa najiuliza mamangu analia na katini furaha, binti yake wa pekee, nimetimiza kile ambacho yeye alikuwa anakitaka. Inakuwaje sana mama analia? Kila nikiwauliza jamani kwani kuna nini? Simu niambie tu, hawataki kuniambia. Sasa nadhani walikuwa wananificha kutokana na ile hali yangu ya ujauzito nilokuwa nayo. Pengine hawakutaka mimi nijue. Anaambia tu binti yetu, twende tu nyumbani. Nikamwambia mimi naendaje nyumbani jamani wakati shughuli inaendelea ndani? Akasema twende tu nyumbani, kutokana na wewe mwenyewe hivyo ulivyo unaweza ukaendelea kupata mshtuko zaidi. Twende tu nyumbani ukapumzike kwanza, afu mambo mengine yataendelea baadaye. Nilijaribu kubishana nao lakini mwisho wa siku nikakubaliana nao kwa sababu hata mume wangu mwenyewe naye pia sikumuona. Nikahisi labda pengine mume wangu labda amegairi labda. Nikajiuliza sasa mtu anagairi vipi? Watu tumeshafunga mpaka ndoa tupo ukumbini na inakuwaje? Yaani niliwaza vitu vingi, nikajiuliza maswali mengi ambayo sikuyapatia majibu wala sikumpata mtu kunipa majibu. Nilienda nyumbani lakini nikaa ni mtu ambaye na mawazo sana. Nikaa natamani kujua ukweli kwa sababu yeye tulivyoondoka pale ukumbini ndio shughuli iliishia pale. Na ukiangalia mashangazi, baba mkwe, mama mkwe, kwa upande wa mume wangu, yani wenyewe ndio wao wako yani kama wamechanganyikiwa fulani hivi. Kabidi basi tena tukawaacha wageni walipo, wakaendelea na sherehe pasipo kuwepo sisi wahusika. Nikawa nikimpigia mume wangu simu hapokei. Acha nikijaribu kumtumia message hajibu. Nikasema Mungu wangu, kwa nini kama Mungu nifanyie vile? Kwanza nikaanza kuwaza mbali na vitu vingine vya tofauti kabisa.
Akasema mwisho wa siku nika katika kutafakari ile, nikiangalia tu pale nyumbani, jinsi walivyo, unaona tu mtu anakuangalia tu hivi, yani tena anakuangalia kwa huruma. Kuna ile yani mtu akikuangalia kwa huruma kwa anakusikitikia ile yani unamuona kabisa. Kati tunajiuliza, nasema jamani simniambia lakini hakuna niambia. Naambia hamna bwana, ni mitihani tu ya dunia. Sasa mitihani ya dunia mitihani gani ambayo watu hamuisemi? Sema hamna, ni mitihani tu ya dunia bwana hiyo, kapumzike. Lakini nikiwa nimekaa sana jadili mwenye chumbani, mara simlio message kwenye simu yangu kengi. Kuja kufungua hivi ile message nisome. Sikutegemea ambacho nilikisoma kwenye ile message. Nikarudia tena na tena. Nikahisi kama kuloa hivi mwili mzima, yani kama nimemwagiwa maji hivi yani. Sikuamini, nikahisi pengine macho yangu hayaoni vizuri hivi. Ikanibidi sasa nitoke nikamwita mamkubwa. Nikamuuliza mamkubwa, hebu shika hii simu soma ujumbe. Mamkubwa kunijibu chochote ile, akaniambia kwani kuna nini? Nikamwambia hebu soma tu ujumbe mamkubwa. Mamkubwa akachukua ile simu akaniambia hamna bwana, mtu tu anakutania. Nikamwambia mkubwa, utani gani huu? Utani wa namna hii? Au ndio maana tangu jana mlikuwa mnanificha, mtaki kuniambia kitu chochote mamkubwa? Kweli jamani? Eh? Hivi ni kweli? Kono sinieleze mapema. Mmesubiri mpaka nimebeba mimba. Nimeenda kanisani. Leo hii mnaniambia mitihani ya dunia, mitihani gani? Ukweli, alinitumia ile message mimi sikumjua ni nani. Ila tu message ilikuwa inasema kwamba usisikitike wala kuumia sana, na haya ni makosa ambayo huwa yanafanywa na wazazi. Je, unakijua chanzo cha kukatishwa kwa shughuli yako kumbini? Inawezekana unajiuliza maswali mengi na hujui chanzo ni nini. Ukweli ni kwamba aliyekuoa ni baba yako mzazi. Nilichoka. Nilitamani kulala, nilishindwa. Nilisikia kiu lakini sikuweza kunywa maji. Nilihisi kama natamani kujifungua. Nilihisi kama mtoto ananikaba koo. Nilihisi kama dunia imenilemea. Na mbaya zaidi, inaniuma kwamba wanaojua ukweli bado wanazidi kunificha ukweli. Mama yangu mkubwa akaniambia, binti yangu, jikaze. Usitulaumu sana kwa sababu hakuna ambaye alikuwa analijua hili. Nikamuuliza, inawezekanaje mama msijue? Akaniambia ni historia ndefu, na sisi tuliamini kama baba yako alishakufa miaka mingi, kwa sababu ulipozaliwa wewe baba yako hakuwahi kuonekana. Mama yako alikuleta hapa, na mama yako baada ya maisha kuwa magumu akarudi kijijini na mimi nikakulea. Na pia baba yako alimtelekeza mama yako, na baada ya kumtelekeza mama yako, baba yako alirudi zake akaenda machimboni Mererani kutafuta madini. Na kuanzia hapo hakuna ambaye alikuwa na mawasiliano na mwenzie kujua kwamba mtoto anaendelea vipi au maisha ya mwenzake yanaendelea vipi. Na ukizingatia kipindi hicho teknolojia za simu zilikuwa bado. Na haya ndio matokeo yake, binti yangu. Kwa hiyo hakuna kumlaumu, si mama yako wala sio mimi. Hakuna alijua kwamba mtu huyo yuko hai. Wanieleza mengi sana, mengi tu walijaribu kunieleza na kujitahidi kunisisitiza. Binti yetu, wewe ni mjamzito hapo ulipo. Sasa utakiwa kuwa mtu wa kulia sana, kwa sababu unapolia unakipa shida hicho kiumbe kwa tumboni. Lakini pia unapozungumzia swala lile, mimi bado linanipa shida, kwa sababu kumbuka ujauzito nilionao tayari ni wa mtu ambaye anasadikika kwamba ni babangu. Jamani, wakaniambia jikazi tu, tulia. Lakini mimi bado nilikuwa sihitaji kukubaliana na ile hali eti kwamba yule aliyenioa ni babangu au ujauzito ule nilionao ni wa baba yangu, kwa sababu ubini na jina la baba ni tofauti na yule mtu. Hapo bado nikawa najiuliza maswali. Hata cheti changu cha kuzaliwa kinaonyesha jina lingine kabisa na ubini mwingine kabisa, inawezekanaje mtu huyu kwa baba yangu? Yaani kwa bado ile hali mimi nikawa ainiingia kilini, yani bado nikawa sielewi. Na kumbe kipindi kile wakaniambia babako alipoondoka kwenda kutafuta maisha, inawezekana Mungu ndo akamjalia akaja Dar es Salaam, akajenga magorofa yake mbalimbali, akafungua mahoteli yake, akafungua biashara zake kwa pesa ambayo aliipata mgodini kule. Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.